kilitanda ama imetanda katika kijiji cha Lukreko eneo bunge la Mumiasi Magharibi baada ya mwili wa mwanamume wa umri wa miaka 30 kupatikana ukining'inia chumbani mwake. Marehemu anadaiwa kujitia kitanzi baada ya mzozo wa ardhi. Brian Amwayo Kech na taarifa zaidi. Wingu la simanzi lilitanda katika kijiji cha Lukreko eneo bunge la Mumias Magharibi, likiacha familia moja ikiomboleza kifo cha mwanao aliyejitia kitanzi kutokana na kile kinachosemekana kuwa ni mzozo wa ardhi. Mwende zake Muhuyu Wesonga wa umri wa miaka 30 alipatikana chumbani mwake na kamba shingoni. Wesonga alikuwa amemlipa ndugu ya babake shilingi 1120 kwa kipande cha ardhi, ila alimgeuka na kumuuzia mtu mwingine bila ufahamu wake. So ni kama wakati walikuwa na ugomvi wa shamba, ni kama watu walifuatilia kwa sababu alikuwa na ugomvi, alikuwa amepeana 120 zake. So alikuwa anadai hiyo pesa. Kaanza mbio, nikaanza kulia, sikusikia vizuri mwenye anatenda hiyo kitendo. Mungu amubariki. Ya 20. Wazazi wake mwenda zake wanasema kuwa mwenda zake alionekana kusononeka baada ya kugundua kuwa alilagaiwa, jambo lililomfanya kupoteza tumaini ya kuishi. Vile niendo kwa mlango nikaona iko ndani, yani iko kama mtu ako ndani, nikakonga. Vile nilikonga, nikakonga mara tatu, kuna mtu mwenye amenijibu. Sasa nikasukuma, nikasema na leo mbona haendi kazi? Ama leo mbona hakuamka mapema? Vile nilisukuma mlango, nikaona mlango ni msitu. Vile nilisukuma, nikasukuma, akaanguka. Kapata ya mikufu. Simwili. Niliona umeneni kwa shingo. Iko kama kamba imekuwa ndani, lakini nimekaa hapa na mzee. Akaniambia baba, mimi niko na mambo mawili.